Mpenzi wangu, naiona faraja sasa. Naiona furaha sasa. Naiona sura yako ya upole, sura yako nzuri, hasa wakati huu wa jioni tukiwa tumekutana kupata dina pamoja. Najiona kama mwenye bahati sana. Najiuliza kwa nini hatukujuana mapema. Najiuliza sana ili swali, kwa nini ulienda kuangukia kwenye simba? Ukaniacha mimi swala mzuri, ukaniacha mimi pundamilia, twiga, mwenye maua mazuri, mwenye mwendo wa kuvutia. Nahisi kama Mwenyezi Mungu alikumba usiku, maana kila napofika jioni muda kama huu, mpenzi wangu, na kuona ndio unazidi kung'ara kabisa, na kuona mvuto wako unaongezeka kipenzi. Kiukweli Ana, natamani nikuone kila saa. Natamani nitembee na wewe. Sema ni vile tu mihangaiko ya maisha, mara nisafiri niende nje ya nchi, mara nifuatilie mambo ya kampuni yangu, mara nifuatilie hisa zetu. Ila kila nikilala, natamani nilale pamoja na wewe. Na nikisinzia, nikuote niendelee kuwa pamoja na wewe. Na nikiamka, kitu cha kwanza nione sura yako. Na kitu cha pili nisikie sauti yako. Kitu cha tatu nipate kumbatio lako. Nakupenda sana Ana wangu. Nakupenda sana Ana wangu. Unanivutia sana. Nakupenda bibi. Nikuambie kitu mpenzi wangu ambacho haukijui. Nipo tayari hata nitoe uhai wangu nikukabidhi wewe kipenzi. Nakupenda sana katunzi wangu. Kumbuka mimi sina baba, sina mama. Nakutegemea wewe, yani wewe ndo kila kitu. Na ndio maana unakuta namwaga siri zangu zote kwako. Nata pesa zangu zote niko na uwezo wa kumpa shangazi yangu, lakini na shangazi hana umuhimu kama wewe kipenzi. Mume wangu, mume wa maisha yangu, driver wa maisha yangu, nakupenda sana. Lakini nikuombe kitu kimoja, usije ukanitoa machozi, usije ukanifanya nijute kuwa na wewe katunzi wangu. Lakini nakuamini sana, najua haitatokea, lakini inabidi nene nakukumbusha wewe ni mwanadamu, usije ukajisahau. Jua kwamba mimi Ana nimekufa nimeoza kwako katunzi. Nakupenda sana katunzi, narudia tena nakupenda. Mke wangu, kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kwa pamoja. Tumekuja hapa mgawani kupata chakula tena tukiwa wanandoa tunaopendana. Niseme kitu, eneo hili linavuta hisia zangu. Siku ya kwanza tunafika Singapore, tunapata kahawa kwa pamoja, tunakumbatiana kwa pamoja. Sijui niseme nini tu, lakini nimekuwa nikivutiwa na wewe, hasa tabia zako, maneno yako, na vile unavyonijali. Na hiyo ni ishara ya upendo kwangu na kwako pia. Namuomba sana Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu azidishe ulinzi baina yetu, alilinde penzi letu, alilinde ndoa yetu, akilinde kizazi chetu, azilinde kazi zetu, lakini pia aendelee kuwapa uhai na umri mrefu wazazi wetu wote. Wazazi ambao kwa sababu yao, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mipango yake, tulipatikana sisi wapenda nao, maua ya dunia, maua ya kumvutia kila anayetutazama. Lakini siraha ya yote haya ni upendo baina yetu, dua njema, matendo mazuri na ibadati mbalimbali za kumfurahisha.
Kwa hivyo, mimi ombi langu, naomba mapenzi yetu yasipoe, mapenzi yetu yasipoe hata siku moja. Natamani yaongeze kasi, yaongeze kasi sana, sana tu kwa kweli. Nakupenda sana, nakupenda mke wangu. Insha Allah mme wangu, namba Mwenyezi Mungu dua unazoziomba azijalie ziwe za kweli. Cha upole wangu, mme wangu kipenzi, unonifanya nijisikie amani kila siku yenda kwa Mwenyezi Mungu. Nafurahi sana mme wangu kuwa na wewe unavyonipenda. Najivunia kuwa na wewe cha upole wangu. Nakupenda sana mme wangu. Hadi unaona jinsi tulivyo. Hadi kila mtu anaona anatuangalia sisi tulivyo damshi. Unajua sisi tumetisha sana hizi. Yaani tunamvutia kila mtu. Ujue hili wazo limekuwa babu kubwa. Mimi sikutegemea kama ungeleta sehemu nzuri kama hii hizi. Hii sehemu unajua ni ya watu maarufu sana. Wanakuja watu matajiri, masters da wale wazani. Lakini na zizi sio mbaya kuja kujichanganya hapa, maana kama ni pesa atina zitu uko nazo, pesa ipo, usafiri upo, nje tumepaki kama kawaida, mtoto mzuri yuko mbele yangu. Sasa shida ni gani? Hii shida ni gani sasa kwani hapa? Ni kufurahika tu, ni kula vitu tu. Sasa hapo zinataka tule nini sasa? Ni kweli kabisa, yani siku ya leo hata mimi siamini, maana siku nyingi sana haujanifanyia vitu vizuri. Mimi nataka nile chakula ambacho utakula wewe mpenzi wangu. Alafu kingine nataka leo nikukumbushe kuhusu lile swala, nadhani unalijua. Sasa likoje hilo swala? Nikukumbushe, unajua alitushaga ongeaga maswala mengi sana. Tushapangaga mipango mingi sana. Alinabidi sasa unapomwambia mtu kwamba umkumbushe kitu, unaenda direct, unaenda moja kwa moja hizi. Sisi tuna mambo mengi, kama unavyojua mimi ni mtu mkubwa tu. Mambo ni mengi. Mambo ya ofisini pale na control mimi kila kitu. Mambo ya mishahara yote, allowance na kila kitu ni mimi tu. Sasa ukisema lile swala, tushaga ungaga maswala mengi sana kama unavyojua. Hebu nenda moja kwa moja hizi useme ni swala gani hilo unalotaka. Yaani toka shida yako ilivyoisha, sasa hivi hulijui hilo swala. Haulijui kabisa? Acha nikukumbushe basi. Kuhusu kuoana, yani wewe unioe mimi. Hebu namba leo niambie, nijue kabisa lini ndoa yetu. Sasa watu huko umefika mbali sana. Hivi unajua masuala ya ndoa yana process ndefu sana. Ati lazima uanze prosesi za kwenda kujitambulisha kwanza. Hicho kitu unajua sijakifanya, hicho ni cha kwanza hakijafanyika. Lakini prosesi ya pili inabidi ufike kwenye hatua ya uchumba. Hatua ya uchumba hatujafika. Mimi nitaka nikuombe kitu kimoja. Wewe vuta subira kwanza hizi. Inabidi nifanye utaratibu nije kwenu nijitambulishe. Baada hapo ndio tuanze kuwa wachumba. Basi tukishakuwa wachumba sasa tunatangaza ndoa. Kwa ni shida ni gani? Mbona kila kitu kinawezekana tu. Hapa pesa nazungumza. Wewe usiona pressure, na ndio maana nimekuja na wewe hapa. Nisingekuwa na waziri, nisingekuwa na wewe hapa. Hebu tuliza moyo mama. Haya mambo madogo sana kwangu. Nimekuwa napata mateso sana saizi. Asubuhi nimeanza na furaha sana siku yangu ya leo. Nilikuwa na furaha sana, sijui furaha ilitokea wapi. Lakini ghafla ilivyoanza kufika mida mchana hapo, mambo yakaanza kuharibika. Ilivyofika muda wa jioni, mambo yakaharibika zaidi. Nimeshangaa hata hili shambulio la moyo sijui limetoka wapi tu jamani. Mbona sije kupata tatizo kama hili? Hivi ni kweli inaonekana Sofia anampenda sana?
inaonekana Sofia ni sema ya maisha yangu. Sijui nitafanya nini sasa. Na yona maji yameshamwagika tayari. Kila kitu kwangu kinaharibika hivi. Yaani naona wakati mgumu unaniandama sana. Inafikia hatua nalala na viatu bila kujua kwamba nimelala na viatu. Napoamka asubuhi ndo nagundua kwamba kumbe nilala na viatu. Jamani, mbona nataka kuwa chizi sasa mimi? Nimesha gani haya kwangu anakuja? Angalia sasa, inapofika jioni na usiku muda kama huu, mateso kwangu yanazidi sana, yanazidi kipimo. Kichwa changu chote amekuwa kitawala Sofia tu. Amekuwa kitawala Sofia. Hivi Mwenyezi Mungu, maumivu haya kwa nini uliruhusu aje kwangu? Kwa nini uliruhusu ana aingie kwenye maisha yangu? Jamani, mimi sina hatia. Mimi sina kosa. Mwenye kosa ni ana aliyovuruga maisha yangu. Ana amekuwa kama Hawa, ananishawishi mimi nile tunda. Jamani, naharibikiwa sasa mimi. Naharibikiwa. Sasa sasa inabidi nirushe karata yangu ya mwisho. Karata yangu ya mwisho sasa kesho asubuhi, asubuhi sana. Hapana, asubuhi sana kesho naenda kwa mamake Sofia. Hapana, kesho naenda kwa mama mkwe wangu, mamake Sofia. Huyu mama alikuwa akinipenda sana. Naomba nikamlilie hali. Najua anaweza akabadilisha kitu. Anaweza akaniambia msamaha kwa Sofia. Sofia wangu, natamani arudi tu jamani. Sitaji kingine, sitaji kingine. Ngoja kesho nikapate mawazo chanya tena kutoka kwa mama mkwe wangu wa zamani. Mama mkwe, nakuomba sana kesho unipokee. Kesho asubuhi sana ndio kitu cha kwanza kukifanya mimi. Mama, nakuomba sana na wewe basi ukilala wote umesuluhisha ndoa yangu mimi na Sofia. Nakuomba sana mama. Ah, jamani. Jamani, chonka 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 nshumile mimi. I say, naiona neema kwangu inaanza kunisogelea. Yaani hapa nimeshaanza kuahidiwa kazi nzuri. Alafu najiuliza sasa, yule mtoto niliyemwona nifanyeje jamani? Mbona kama mtoto ananielewa? Eti mtu namuuliza swali moja, anakujibu maswali mawili. Yaani jamani, mimi naiona siku sasa naendea vizuri. Yaani siku za neema zinakuja. Kumbe ile mateso ndio kwa nayapata. Ndio Mungu anataka nilipe faraja hivi. Huku mtoto amekubali. Huku kazi naelekea kupata kwa Sofia. Hivi nikipata kazi kwenye kampuni kubwa kama ile, sina furaha kabisa. Mimi watu nikiwaambia kwamba hapa mjini tunatamba ni sisi kina Nshumire, watu wanakataa. Hivi ni kabila gani mwingine? Au atoke msukuma msukuma tu fulani kutoka polini aingia kwenye ofisi kali kama ile? Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Ni sisi watu wasomi, ma professional, ndo wa kufanya kazi kwenye ofisi kama zile. Sofi, Motors, Traders. Hiyo kampuni inabidi nikae mimi, sio mtu mwingine. Ila pole sana bosi Jay. Pole sana, nakuonea huruma. Nakusikia tu ndani unasikitika. Labda nikuambia tu kwamba kwenye upweke, mimi naenda kukuacha. Nishapata mtoto mzuri na nimeshaahidiwa kazi. Pole yako bosi wangu. Mimi neema sasa imeniwakia. Neema imewaka jamani. Asante Mungu jamani, jamani, naiona neema hiyo.